Viongozi wa Ukambani wamekutana katika kaunti ya Machakos kulalamikia kunyanyaswa kwa maskuota na mabwanyenye fulani wanaodaiwa kutaka kunyakua mashamba yao. Viongozi hao wamesisitiza serikali inastahili kufanya uchunguzi wa kina ili kulinda haki ya mwananchi. Andrew Okero anaarifu. Viongozi wa Ukambani sasa wanatoa wito kwa serikali kuwarudishia ardhi maskuota ambao wanaishi katika ardhi ambayo imekuwa na mvutano katika kampuni ya East Africa Protland Cement iliyoko katika eneo la Athiriva. Viongozi hao waliozuru ekari 16 za shamba hilo walisema imechukua muda mrefu kwa serikali kuwafurusha maskuota hao. Aidha, Kalonzo ameomba wizara ya usalama kufanya upelelezi na kuwatambua wanyakuaji wa shamba hilo. In effect, I would recommend National Security Intelligence ije ifanye kupekua pekua who has been doing what. Nani ameiba ardhi hapa? Nani anataka kunyanyasa wananchi hapa? Mabwenyenye, makatens, wafanye hesabu ingine. This is ours. Hii shamba ni yetu. Hatua hii imejiri siku chache tu baada ya tume ya kupambana na ufisadi ESCC kutoa ilani kwa maskuota hao kuondoka kutoka sehemu hiyo. Wabunge hao wanateta kuhusu mipango ya ubomozi ili serikali ijenge nyumba katika ardhi hiyo, wakisema tayari nyumba zilizopo ni nafuu kwa wenyeji. Kuko watu wameenda wakasema ile shamba inaitwa 10425 iende kwa Ministry of Housing. Wakatoka hapo wakaenda wakasema shamba inaitwa 10424 pia iende kwa serikali. Your Excellency, hii shamba hapa 2,000 acres. Wakaanza kusema, oh, ati wako na loan. Your Excellency, usidanganywe. Aidha, aliyekuwa naibu rais Kalonzo Musyoka ameahidi kusema na rais Uhuru Kenyatta punde tu atokapo Uingereza kwenye ziara rasmi. Mimi itauliza ni muone ni mueleze mambo haya. Kwa sababu yeye lazima ajue ukweli wa mambo. Wanasema ilani iliyotolewa ni kinyume na mapendekezo ya tume ya kitaifa ya ardhi nchini NLC, wakihimiza ardhi hiyo irudishwe kwa wenyeji. Andrew Kero, runinga ya Citizen.